Katika maisha ya kiroho ya Wakristo, hasa waamini wa kanisa la Roman Catholic, kuna kipindi muhimu sana kinachoitwa Kwaresma kinachoandaa waamini kuingia katika sherehe kuu ya Pasaka. Hiki si kipindi cha kawaida tu cha kidini, bali ni safari ya kiroho inayomkumbusha Mkristo kuhusu toba, kujinyima, mateso ya Kristo na hatimaye ushindi wa ufufuko. Karibu kwenye mwendelezo wa makala zetu hapa Positivity Media. Leo tumekuletea makala kuhusu kanisa la Romani Katoliki na mafundisho ya Kwaresma na Pasaka. Ungana nani mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Kwaresma na Pasaka vina mizizi yake katika maisha na mafundisho ya Yesu Kristo. Katika kipindi hiki, Wakristo hutafakari mateso, kifo na ufufuko wa Yesu kama msingi wa wokovu wa wanadamu. Mtume Paulo aliandika katika Biblia, lakini Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 20. Maneno haya yanaonyesha kuwa ufufuko wa Kristo ndio msingi wa tumaini la Wakristo wote. Je, Kwaresma ni nini? Kwaresma ni kipindi cha siku 40 ambacho Wakristo hutumia kujitayarisha kiroho kwa ajili ya Pasaka. Kipindi hiki huanza siku inayoitwa Jumatano ya Majivu na kuendelea hadi karibu na sherehe ya Pasaka. Katika siku ya Jumatano ya Majivu, waamini wa kanisa Katoliki hupakwa majivu kichwani kama ishara ya toba na unyenyekevu mbele ya Mungu. Wakati majivu yanawekwa, maneno haya mara nyingi husemwa: kumbuka wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Mwanzo saa 3:19. Hii ni kumbusho kwa mwanadamu kwamba maisha ya duniani ni ya muda mfupi na kwamba anapaswa kumrudia Mungu kwa toba. Kwa nini siku 40 za Kwaresma? Namba 40 ina maana kubwa sana katika Biblia. Mara nyingi inaashiria kipindi cha majaribu, utakaso au maandalizi. Katika Biblia tunaona mifano kadhaa. Yesu Kristo alifunga siku 40 jangwani kabla ya kuanza huduma yake. Yesu akachukuliwa na Roho kwenda jangwani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mathayo sura ya 4 mstari wa 1 hadi wa 2. Musa alikaa siku 40 katika mlima Sinai alipokuwa akipokea sheria kutoka kwa Mungu. Musa akakaa mlimani siku 40 mchana wala usiku. Hakula chakula wala kunywa maji. Kutoka sura ya 34 mstari wa 28. Eliya alisafiri siku 40 kwenda mlima wa Mungu Horebu. Wafalme wa kwanza sura ya 19 mstari wa 8. Kwa hiyo kanisa lilichukua mfano huu wa Biblia ili waamini waweze kutumia siku 40 kutafakari maisha yao na kumrudia Mungu. Katika kanisa la Roman Catholic, kipindi cha Kwaresma kinaongozwa na mambo matatu makuu. Moja, sala. Sala ni njia ya mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Katika Kwaresma, Wakristo wanahimizwa kuongeza muda wa sala. Yesu mwenyewe alifundisha kuhusu sala: kesheni mkisali, msije mkaingia majaribuni. Mathayo sura ya 26 mstari wa 41. Kupitia sala, Mkristo huomba msamaha wa dhambi, nguvu ya kushinda majaribu, neema ya kumkaribia Mungu. 2. Kufunga. Kufunga ni kujinyima chakula au starehe fulani ili kumwelekeza moyo kwa Mungu. Biblia inasema, lakini wakati wewe unapofunga, jipake mafuta kichwani na uoshe uso wako. Mathayo sura ya 6 mstari wa 17. Hii ina maana kwamba kufunga hakupaswi kufanywa kwa kujionyesha, bali kwa unyenyekevu mbele ya Mungu. Katika kanisa Katoliki, katika kipindi hiki cha Kwaresma kufunga kunasisitizwa hasa siku mbili: Jumatano ya Majivu na Ijumaa Kuu. Hivyo katika kipindi chote cha Kwaresma waumini wa Romani hutakiwa kufunga kula siku hizo mbili. Lakini waamini wengi pia huamua kujinyima vitu mbalimbali kama nyama siku za Ijumaa, anasa au starehe na pombe, tabia mbaya, kama sehemu ya kufunga kipindi cha Kwaresma. 3. Sadaka na matendo ya huruma. Katika Kwaresma, waamini wanahimizwa kuwasaidia maskini na wahitaji. Biblia inasema, kutoa ni heri kuliko kupokea. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 35. Kwa hiyo Kwaresma si kujinyima tu, bali pia kuonyesha upendo kwa wengine. Siku 3 takatifu kabla ya Pasaka, mwisho wa Kwaresma, kuna kipindi kinachoitwa Triduum Takatifu, ambacho kina siku 3 muhimu sana. 1.
Alhamisi Kuu. Siku hii kanisa hukumbuka karamu ya mwisho ya Yesu Kristo pamoja na wanafunzi wake. Katika karamu hii Yesu alianzisha sakramenti ya Ekaristi. Biblia inasema, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Luka sura ya 22 mstari wa 19. Katika tukio hili pia Yesu aliwaosha wanafunzi wake miguu kuonyesha unyenyekevu. Yohana sura ya 13 mstari wa 14 hadi nukta 115:2. Ijumaa Kuu. Hii ni siku ambayo Wakristo hukumbuka kusulubiwa kwa Yesu Kristo. Biblia inasema, Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Luka sura ya 23 mstari wa 46. Kifo cha Yesu msalabani kina maana ya wokovu wa wanadamu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Yohana sura ya 3 mstari wa 16:3. Jumamosi Kuu. Hii ni siku ya ukimya na tafakari. Wakristo hukumbuka wakati ambao Yesu alikuwa kaburini. Usiku wake huadhimishwa mkesha wa Pasaka, ibada kubwa sana katika Kanisa Katoliki. Pasaka, sikukuu kuu ya Ukristo. Hatimaye safari ya Kwaresma hufikia kilele chake katika sherehe ya Pasaka. Pasaka ni siku ambayo Wakristo wanaamini kuwa Yesu Kristo alifufuka kutoka kwa wafu siku ya tatu baada ya kusulubiwa. Biblia inaeleza tukio hili, mbona mnamtafuta aliye hai miongoni mwa wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Luka sura ya 24 mstari wa 5 hadi wa 6. Ufufuko huu ndio msingi wa imani ya Kikristo. Mtume Paulo aliandika, na kama Kristo hakufufuka, basi imani yenu ni bure. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 17. Umuhimu wa Pasaka kwa Wakristo. Kwa Wakristo, Pasaka ina maana kubwa sana, ni ushindi wa uzima juu ya kifo, ni ushindi wa mema dhidi ya dhambi. Ni tumaini la uzima wa milele. Yesu alisema, mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi hata akifa ataishi. Yohana sura ya 11 mstari wa 25. Kwa hiyo Pasaka ni ishara ya matumaini mapya kwa wanadamu wote. Katika kanisa la Roman Catholic, Kwaresma na Pasaka ni safari ya kiroho inayoongoza waamini kutoka toba hadi ushindi wa ufufuko. Kupitia sala, kufunga na matendo ya huruma, Mkristo hujiandaa kuadhimisha tukio kuu la Pasaka. Safari hii inawakumbusha waamini kuwa mateso ya Yesu Kristo yalileta wokovu kwa wanadamu, na ufufuko wake uliwapa wanadamu tumaini la maisha mapya na uzima wa milele.